Mtazamaji, unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia tovuti yetu ambayo ni tv47.co.ke/live kuweza kufuatilia taarifa hizi ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati amezindua mradi wa kutengeneza barakoa kwa wakazi wa Bungoma, ikiwa ni njia mojawapo ya uongozi wa kaunti hiyo kupiga jeki vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Akiongea kwenye taasisi ya kiufundi ya Wycliffe inayobunga la Bumula, gavana Wangamati amearifu kuwa wakazi wa Bungoma watanufaika na barakoa bila kugaramika, na kutaja kuwa taasisi hiyo ina uwezo wa kutengeneza barakoa 10,000 kwa siku. So the mask we'll be giving for the borders, our mothers in our markets, anywhere else will be free. We will not be selling at home. Wangamati amesitiza kuwa mpango huo ni hatua kubwa kwa vita dhidi ya janga la corona, huku akishikilia kwamba amri iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta ya kutumia barakoa itasaidia pakubwa. His Excellency the President of the Republic of Kenya has said that every person going to the public must wear a mask. That is why, as a county leadership, we have taken that decision that we start making our own masks here at the Wycliffe Vocational Training Center, which is one of our center of excellency. Ni kauli ambayo imeungwa mkono na waziri wa elimu kaunti ya Bungoma Bet Mayeku, ambaye ameipongeza serikali ya Bungoma kugaramika kwa kutengeneza barakoa, huku akihoji kuwa hali hii imetoa fursa ya ajira kwa kazi hasa vijana na wajane kwa mpango huo mzima. Team around 25 people wenye wakafo, na hiyo speed yenye tunaenda we are targeting at least 1,000 to 2,000 per day, na we are hoping tutaweza kumanage hivyo. Na tuko na capacity ya kuongeza, tuko na workshop ingine ya tatu janza kutumia iko free. Sasa tunajaribu kuiset it up, tukue na watu 40 hapa, watusaidia ku generate pia employment. Tumepartner na local community, na pia there's a group of widows enye ikapo Kendo East, tunapata nao, na pia sasa walimu wetu na wanafunzi pia youth wenye kumutu. Wanjie Sostin, TV47. Bungoma.